Uyo mganga na mwonekano gani? Kama hivi. What he say? He asked how the witch doctor look. Is he like that photo? Yes, he is like that. Okay. Amesema ndio, ndo yeye. Aya tuingie ndani. Let's go in. Mzee mbona umesimama? Mimi naishi hapa. Unaishiaje hapa mzee? Akati huyo mganga hatujamuona bado. Mganga yupo mondani, ila mimi nimewaleta tu. Sitoingia huko ndani. Aha, sawa mzee, asante kwa kutuleta. Maana kabla ya wewe tuliteseka kupajua. What he say? He says the witch doctor is inside, but he can't go inside with us. Thank you very much. Amesemaje? Amesema asante sana. Sawa mimi nawaacha. Ila madenge kiwasumbua tena mniite. Sawa mzee. Let's go in. Okay. Mtaalam. Mganga. What is wrong? I don't know. What he do? Me, I don't know, boss. Mganga. Mganga. Boss, is he a witch doctor that you need? Yes, he is a Facebook witch doctor whom take my daughter. Mganga. Mganga wa Facebook. Nam nam. Mganga mbona umetuchunia mganga? Kwani hamjui kosa lenu? Sisi mbona hatuna kosa? Hamna kosa? Ndiyo, ila tu tunamtafuta mtoto wa bosi wangu. Nilikuja kwenu kwa wema tu, ila mlinifukuza. Mmesahau? What he say? He say he come home for peace, but we drive him out. We are so sorry. Mimi nilisha wasamehe kitambo. Kama umeshatusamehe mganga, samani tunamomba huyo mtoto turudi naye nyumbani. Mimi kama mganga sina shida na nyinyi kabisa, ila mna deni na mizimu yoyo msaidia madenge. Deni lipi mganga? Na kama ni deni, sema kiasi chochote cha fedha bosi wangu atakupa, ili mradi tu ampate mwanae. Ha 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 ha. Sio deni la fedha. Deni lipi sasa? What he say? He says there is something we need to pay. Ask him how much. Hakuna matata. I can give him high amount of money. No, he not need money. So what he need from me? Mganga, deni lipi? Madenge alishtaki kwa mizimu kuwa alizalauliwa na baba wa mzungu kwa sababu ana elimu na kukataliwa kata kata asiwe karibu na mwanae. Kwa hiyo ili mzungu ampate mwanae, mnatakiwa mkamuombe msamaha madenge. Kumuombe msamaha madenge? Ndiyo, kwa sababu madenge ndiye mwenye ruksa ya kumtoa mtoto wa mzungu. Kwani mtoto wa bosi wangu yuko wapi nikamtoe? Yupo ndani ya hii chupa, ila hutoweza kumtoa bila madenge. Imewezekanaje? Sasa mtamuua mtoto wa bosi wangu? Hapana. Umo ndani ni pakubwa, pazuri, salama na kuna kila kitu. What he say? He say your daughter is inside the bottle. That is impossible. No, it is possible, but because you don't know Mazingaombo. Is my daughter safe? He say she was safe. Mimi nishawasamehe, ila tukio limeshatokea na sina uwezo wa kumtoa kwenye chupa bila madenge. Mganga tusaidie. Mimi kama mimi sitoweza. Ila ngoja nifikirie jinsi ya kuwasaidia. Nimepata wazo. Wazo gani mganga? Njia ya kumtoa mwanae ni moja tu, ambapo alitakiwa madenge aingie kwenye chupa kisha amtoe nje. Ila kwa sababu mmeniomba msaada, ngoja niwasaidie. Sawa. What he say? He found the way to help us without madenge. Nifateni. What he say? He say we required to follow him. Boss, start follow him. Start you soldier. Mbona amji? Aha, tunakuja. Boss, let's go. Okay. Soldier, where we are? Nice to po kwenye ndoto. What you say? I think we dream. Msiogope, hapa ni mahali salama kabisa. Salama? Kivipi, akati panatisha? Panatisha kwa sababu hujapazoea. Ila ukipazoea, utotamani kutoka nje ya chupa. Yani mganga kwa hali hii, fanya haraka tumchukue tuondoke. Kwanza msiogope, kweni free. What he say? He say don't worry, be free. Sasa msaada wangu ninaowapa ni kumpa fursa mzungu amwite mwanae, alafu atatokea upande wa pili. Kisha mwambie aje upande sisi tulipo, ili tutoke naye nje.
na kama asipokubali kuja tulipo sisi, basi haitowezekana kumtoa mwanae nje ya chupa bila madenge. Sawa, ngoja nimwambie. Boss, a witch doctor give you an opportunity to convince your daughter to come here. I don't see her. How I can convince? He said calls this way. My daughter. Then she will appear on the second side. So, is only call my daughter? Not only just that. Then we support to convince her to come this side. If she accept? If she accept, we succeed. If she decline? If she decline, we are fair. A witch doctor say, otherwise madenge only he can do if you fail to convince your doctor to come here. Mwambie amuite sasa hivi. Boss, call her. My daughter. Dad. My daughter, I miss you. I miss you too, Don't Dad. Do that. Huh? Mwambie atakiwi kwenda yeye, bali anatakiwa kumshawishi mwanaye aje huku, ndo atafanikiwa kumpata. Boss, which doctor you say don't go? Expect convince her to come this side. My daughter, what happened to you? Nothing happened. I am fine, father. Are you safe? Yes, father. I am safe and happy. True. Yes, dad. Come, I need to bring you home. No, dad. You don't need to go home. Yes. Why my daughter? Because you not accept Merdangi to be my friend. So if I accept, you will come? Yes, dad. Because I love Merdangi. Okay, come. Do you accept Merdangi to be my friend? Yes. Okay. Because you accept, I come. Ho, witch doctor, what go on? Usijali, kwa sababu amekubali, atakuja. Now my daughter. Dad. Are you fine? Yes, dad. Sasa tutoke nje ya chupa. Thank you, witch doctor. How much do you need? I don't need money. I just help you. But don't do any mistake again. Okay. You can go. Thanks. Mzee baba, shukrani. Hakuna noma. Kwa hiyo madenge utafanyeje? Kwa nini? Mzee sikampeleka baba mzungu kwa mganga. Amna, hawata mpata. Mganga aliniambia bila mimi hawampati. Sawa. Du, umefanikiwa kumchukua? Hey, isha kwa nongwa. Merdangi.